moja kwa moja hali ya kaunti ya Machakos, ikiwa kweli hakuna jambo la siri au lawama halali. Kwa nini Sami Kioko alipigwa na askari wa kaunti na kuishia hospitalini baada ya kudai kushambuliwa nje ya ofisi za kaunti, na huku gavana wa kaunti hiyo Wavinya Ndeti akisema kuwa kampuni ya Movata Designs ndiyo iliyosambaza sare za askari wa ukaguzi na si mchekeshaji ama ambaye tunamjua sana blogger Sami Kioko kama inavyodaiwa. Na ingawa Kioko anadai umiliki wa zabuni hiyo, kaunti imesisitiza kuwa inamtambua tu mzabuni aliyesajiliwa rasmi na kwamba mtu yeyote anayewakilisha kampuni lazima awe na idhini halali ya kisheria. Kaunti imeeleza kuwa kulikuwa na usambazaji wa sehemu tu katika mwaka wa kifedha wa 2023 na 2024, jambo ambalo lilizua ukaguzi wa udhibitishaji wa bidhaa hizo, na kutokana na hali hiyo malipo yalikwepa ama yaliwekwa kama deni linalosubiri kulipwa kulingana na taratibu kunradhi za fedha za umma. Na wakati huo kwa sasa tunavyoongea, Sami Kioko anapata matibabu katika hospitali ya Nairobi baada ya kudaiwa kushambuliwa nje ya ofisi za kaunti. Mtu anafanya kazi au hujalipa. Ni nini hii kimesababisha usilipe Kioko hiyo ndeni na unakusanya over 100 millions a day? Kioko ingekuwa ni mtoto wa kiongozi angepigwa akidai pesa yake. Kioko alipigwa sababu ni mtoto wa maskini mwenye upiga kura, maskini mwenye ulipa ushuru, na viongozi wetu wa Ukambani mmenyamaza. Honorable Kalonzo Musyoka, wewe ndo kingpin ya Wakamba. We want you to roar like a lion. Na majenzi wameamka. If you cannot roar like a lion, usaidie Sami Kioko. Utuambie, sisi majenzi tutajimobilize na tuchague kingpin mwingine. Viongozi wale wetu tunakwanga tunaitegemea tunaelekea wapi? Kalonzo 2027 is coming. We are here, tunakuongoja na uongee. Unataka tufanyie nini baba? Tunakupenda kama mtu wetu. Sami Kioko is not a director, is not an associate, is not a relative of the company. But then he has been at the forefront campaigning for the payment of this. Na mtazamaji, tunasema tu katika habari hiyo, pasipo na moshi hapana moto. Na ni msemo ambao unazua taharuki ama tafakari nzito katika sakata hii katika kaunti ya Machakos. Na ikiwa kweli hakuna madai yenye msingi, na kwa nini basi pawe na vurugu hadi mtu kupigwa? Na kama haki ipo wazi, kwa nini isubiri kwa zaidi ya mwaka mmoja bila suluhu? Tuweke hayo kando.